Na sasa tuelekee kimataifa ambapo watu kadhaa walifariki baada ya daraja kuporomoka katika jimbo la Gujarat nchini India. Kwingineko, Urusi imezindua mashambulizi makali ya makombora nchini Ukraine, ikiwemo kwenye mji mkuu wa Kyiv, hali ambayo imesababisha kupotea kwa huduma za umeme na maji. Kwa hizi na taarifa nyingine ni kwenye mkusanyiko wa habari kutoka ugaibuni. Walifariki na wengine 177 wakaokolewa wakati daraja la kutumiwa na watu wanaokwenda kwa miguu lilipoporomoka katika jimbo la Gujarat nchini India. Makundi ya wakoaji bado yanajizatiti kuondoa miili zaidi kutoka mtoni. Wengi wa waliofariki walikuwa wanawake na watoto. Kamanda wa kundi la wakoaji Prasanna Kumar alisema juhudi hizo zitaendelea hadi kila mtu atakapopatikana. Daraja hilo lilifunguliwa hivi majuzi. Kwingineko, mazishi ya baadhi ya watu waliokuwa miongoni mwa wale 154 waliofariki wakati wa mkurupuko kwenye uwanja wa michezo mjini Sahili yameandaliwa. Waziri Mkuu wa Korea Kusini Han Duk-so ameahidi kwamba uchunguzi utaendelea kuhusiana na mkasa huo uliotokea wakati umati mkubwa ulipomiminika kwenye uwanja mashuhuri wa Itaewon. Waathiriwa, ambao wengi walikuwa vijana, walikuwa wakihudhuria sherehe za Halloween. Hii ndiyo sherehe kubwa ya kwanza kufanyika mjini humo bila kuzingatia masharti yaliyokuwa yamewekwa ya kudhibiti ugonjwa COVID-19. Na Urusi imetekeleza mashambulizi makali ya makombora nchini Ukraine. Mashambulizi kwenye mji mkuu wa Kyiv yamesababisha kukatizwa kwa huduma za umeme na maji katika mji wa kaskazini mashariki mwa Kyiv. Muundo msingi muhimu uliharibiwa. Mashambulizi hayo yamerejea baada ya Urusi kuishtumu Ukraine kwa kuzishambulia meli zake kupitia vindege visivyoendeshwa na rubani katika bahari ya Black kwenye jimbo lililotwaliwa la Crimea. Mashambulizi pia yaliripotiwa katika maeneo ya Vinnytsia, Dnipropetrovsk, Zaporizhia na Kyiv.